Mimi na ndugu wengi ujue wenye hela mwanangu, lakini kusema kusaidia hata shilingi 10 mwanangu. Ii ndugu ana ndugu ana roho mbaya. Mimi na ndugu Msasani mwanangu ana hela, lakini kusema nisaidie hamna hata shilingi 10. Sasa hivyo unakosea. Kwa sababu hata Mona Balesa yenyewe ana ndugu na maskini hawajali. Wewe ndugu zako aje kukujali, umekuwa nani? Kumbe nimegundua kitu kimoja. Unajua ukiwa ukitaka mtu kumbe upate hela uziweke ni kuwa na roho mbaya, wala na roho mbaya. Sasa wanajidanganya. Mimi saizi niko nauza maji, hakuna ananiangalia. Siku nikipata hela, mtu akija kwangu kigonga tu getini na kupiga bastola ya kichwa. Sijali cha ndugu hata uje wewe rafiki yangu kama hivi. Em, ngoja. Oya. Oya. Ah wewe, tukose hela, tukose hela mwanangu na watoto tukose. Sasa utampata kwa akili yako. Tulia bwana. Sister. Mambo. Poa. Mzima? Mzima. Nani angali dada? Mambo vipi rafiki? Poa. Una njaa? Ah. Dada, angalia basi mama. Vipi mzima lakini? Mzima. Ah, samani ba. Eba nani? Niangalizie niweke hizo 80 hapa kwenye kiti kwa chini hivi sawa? Sawa. Haya po ndugu Nani sikiliza basi. Umesikia? Mbona tembea kwa mguu hivi? Alafu leo jua linawaka. Mvua inanyeshaga lakini leo naona hamna hivi. Umesikia? Mbona sasa naondoka? Pengine uwezi kujua ni nini nacho. Sikiliza anasemaje? Sasa ndio tunaendelea kuongea dada, unajua anachotani kuambia. Alafu je, mna tabia kutafsiri mtu vibaya? Ongea basi. Unajua mimi nani wewe? Wena. Ni mtu ambaye naweza nikafanya lolote la maajabu katika maisha yako. Sema tu, ukuamini wewe ndio ngumu. Ha? Kama. Ngai mtu achane kuongea nao. Nani samahani. Hebu nani roko lako nalionea huruma kidogo kunywa. Ni ya baridi. Asante. Asante sasa umekunywa wewe? Asante. Ha? Kunywa bwana vitu vizuri. Asante. Shika dada sama. Ni shika kwa. Hem ngoja shika. Na nataka ufuate na mimi tutane. Fungua unywe. Si mimi ndo nimekupa. Hivyo ni vitu vya kawaida kwetu. Nitakunywa nyumbani. Na? Nitakunywa nyumbani. Afungua unywe dada bwana. Na bwana we. Mimi sina elimu sana lakini kama hela tulibahatika tu kuzipata. Sasa nilikuwa nafikiria ngoja kwanza. Ngoja niweke chini kidogo. Ndio ba. Hivi unaishi mitaa hii? Mbona sijakukuona? Naishi hapa nyuma. Wapi? Huko nyuma? Ah, ndio. sasa. Nilikuwa nawazawaza hapa nikataka Unachokuwa tunauza? Nani? Sasa nitagawa bure lakini achukua tu, haina shida, achukua. Asante. Asante. Una wadogo zako wangapi? Wawili. Wawili? Mhm. Sasa ungewachukulia na hizi hapo waweke. Sasa bwana watu wa huku sisi hatuna roho mbaya. Nani hivi? Tuna Aweke kadada hivyo. Hata sipofunga vizuri. Sasa. Naam? Baadaye. Nilikuwa nazungumzia kuhusu kwenye nani? Hapo nani, naomba namba yako. Nipe namba. Nikupe yangu au unanipa yako? Hata ni sawa tu. Mwongea vizuri, naomba namba. Andika. Ehe. Niandike kwenye simu? Eh. Au Kwa simu ipo nyumbani. Lakini nilikuwa naomba nitajie. Utaelewa? Tai kadiri tu. 06 06 71 71 17 ndio 12 34 Sawa. 0 nani 7 10 ni 07 ngapi mwisho? 06 72 17 12 34 Kuna chengine? Basi poa. Sasa. Nashukuru. Sawa, Mungu akubariki wewe. Sawa. Alafu nilikuwa sawa, okay, sawa.
Shakura sana sema kazi zenyewe. Fika chini. Uri saba ngapi? Babu vipi? Kama yangu kanitajia namba nimeisahau bwana. Ngoja. Ha? Boje nalipeleka wewe. Jamaa yule. Aneniishi kweli. Bona tembea wakati nimekutumia la boda boda. Ha? Hamna bwana ngoma kuna nini? Nzima. Nzima. Eh, kodona kuna kufuata hivi. Emponde kuna juu. Ha? Ngoja kwanza. Kunywa. Nimekuwebea. Shukrani. Shukrani. Eti hivi amjanionea mbuzi wamepita hapa nani dume na jike? Mbuzi. Eh, mbuzi. Ah, umenani hapa? Maeneo gani? Mane. Tukio mbugwa. Da. Nise. Wewe vipi mbona ueleweki wewe? Na mkwa huu ndo kaka yako ulisema nampa jitu. Nasema sielewi. Kwa kati yende ueleweki. Jamani.